Asante. Jamii hii ya UDA mkiongozwa na Mheshimiwa Rais wa tano, Mama Rachel na jamii yako, viongozi wote walio hapa, itifaki zote zikeshimika. Mimi Mheshimiwa William, my very good friend, nimekuja hapa mimi mwenyewe kama kinara wa chama chetu cha Tujibebe wa Kenya Party. Na sikuvurutwa wala sikusukumwa na mtu yeyote yule. Nimekuja kwa heri yangu mimi mwenyewe. Na mimi ni mtu wa hapa jimbo la Kiambu, mlima wa Kenya. Na nitakwambia, nitakuhakikishia hapa, mimi sijapotea njia kamwe. Na nataka niseme kinaga ubaga, kama kuna mtu anasikia uchungu kuwa mimi nimefika hapa, nitamwambia pole sana. Namwambia pole sana. Mimi nataka niwakumbushe hawa, miaka sita hivi imekwisha, mimi nilimchanua William. Nikamwambia ndugu, jikakamue. Ukingoja kiti ati kwa sababu uliambiliwa haitapatikana. Tafuta. Na akanijibu akasema, kutafuta mimi najua. Si wewe unajua hii tunaendanga na wewe. Tukishikilia mahali tuliko sahihi, I can tell you without a doubt, Raisi wa tano wa Kenya ni Mheshimiwa William Ruto. Pia niwaambie, msije mkasema hatukusema. Kama kuna mahala kura zitamiminiwa kwa William Ruto ni hapa mlimani. Yale Mheshimiwa Ruto amesema hapa, mimi yamenibamba. Haswa ati kwa kinyang'anyiro, kuna wale ambao wangependa kubadilisha katiba na kuna wale ambao wanapenda kubadilisha maisha, uchumi wa hali ya Kenya vile ilivyo. Mimi sitasema sana, lakini nashukuru tumetoka hii safari mrefu sana tangu siku za KANU. Na nina imani yale umezungumza hapa yatakuja kufanyika. Na ikifanyika utakuwa hakuna haja tena kutafuta kura. Hiyo kazi umesema hapa ikifanyika, Kenya itakuwa imekaa starehe. Pia nishukuru kiongozi Mheshimiwa Mdavadi. Tumekuwa tunazungumza hii njia tukiwa pamoja. Mnajua mimi nilikuwa katika NDC yake. And I hope your excellency you will find time to come to mine. I will. Because I was his competitor before. I wanted to be president. Lakini nikaona huyu ataniabwaga tu mara moja. Nikasema, you know, nikasema niwache, kwa sababu hakuna haja ya kung'ang'ana na ndovu. Kwa hivyo siku ikifika, siku tulikuwa hapo, uliona tulikuwa tumeenda hapo, mimi Gideon Moi alikuwa pale, Alonzo Musyoka alikuwa pale, Jimmy Wanjigi alikuwa pale. Nikasikia kidogo watu wanaulizana kwa nini tumekaa hapa na hatukujua William anakuja. Sasa nikamwambia, nyinyi ndio mnajua, mlikuwa na yeye. Sasa mnataka mimi nitoke niende nitoroke kwa nini? Nitoroke kwa sababu ya William Ruto? Kwani anakula watu? Mimi sikutoroka, nilikaa
na tangu hapa nikaamua barabara ni hii. Barabara ni hii. Sisi tutatembea na wewe mpaka mwisho. Ombi tu na nilikuambia juzi. Usije ukateleza ukasahau ukatufanya vile umefanywa, ni uchungu sana. Hao mwasemaje nyinyi? Sina namna hiyo. Niruhusu Mheshimiwa Rais niweze kufundisha hawa salamu ya jibebe. Umeniruhusu? Nikisema harambe, sema tujibebe. Nikisema tujibebe, useme tujenge taifa. Harambe! Jibebe! Tujibebe na UDA, kazi ni kazi. Tujenge Kenya, Kenya kwanza. Asanteni, God bless you all. Thank you. Thank you very much, my brother William. Wacha ni muhakikishie huyo mungwana ya kwamba sitafanya vile nimefanywa. Nakubaliana. Na kusema ukweli, yale Kabogo amesema, yeye ndiye alinipatia leakage. Akaniambia usingoje ati umeahidiwa, tafuta. Asante sana my friend kwa kunipatia leakage. Kama ningengoja ningezama. Wacha sasa ni muite ndugu dada yetu Governor Minji Minji wa kutoka